Le Commander Jeff, JKT Tanzania, paka sasa Coastal Union. Coastal Union hawajafunga goli hata moja tangu ligi imeanza, na hawajafunga goli hata moja. Hii timu ndio inanipa raha, hii timu yani haifungi, haifungwi. Ina alama ngapi? Tatu. Si mechi tatu, alama tatu. Na si hawajafunga na hawajafungwa. Yaani ni 0-0. Yana wanacheza na Coastal Union ambayo imecheza mechi 4. Alafu imetoka sare mechi moja, imepoteza tatu. Wamefunga goli moja, wamefungwa wao matano. Kwa hiyo of course JKT wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani ni wagumu sana, na Coastal Union nadhani bado wanapitia kwenye hangover ya kutoka kwenye msimu uliopita. Kuna baadhi ya wachezaji wao bora wale ambao waliperform msimu uliopita, msimu huu naona hali imekuwa ngumu. Lawi bado hajakuwa sawa sawa. Matampi naye bado sio yule wa last season. Kocha naye walimuondoa pia. Feli Mulumba. And of course they made it worse kwa kumuondoa kocha, kwa sababu unajua unapomuondoa kocha haina garantie kwamba hata kama huyo kocha alikuwa na matatizo, unapoleta kocha mwingine yale matatizo yataisha immediately, kama ambavyo labda luku ikiisha alafu ukiweka zile namba kwenye mashine umeme unakuwa unarudi hapo hapo. Huyu kocha naye atahitaji muda. Kwa hiyo sasa just imagine kama labda huyu kocha Uma alikuwa ameandaa programu ambazo labda by now Coastal Union angekuwa angalau amepata hata draw mbili. Unapomleta mwingine maana yake anaanza moja tena. Huyu hawajui wachezaji, hajui, kuna vitu vingi anajifunza kwenye timu. Kwa hiyo ni ile scenario ambayo ni kama umejipiga risasi mwenyewe mguuni alafu unaanza kuchechemea, ni jeraha ambalo umejisababishia mwenyewe. Kwa hiyo mimi nategemea JKT leo wafufuke, leo wana register ushindi wa kwanza kwenye msimu. Hilo mimi nalitegemea. Of course Coast wakishinda uwezi kushangaa, itakuja as a surprise, lakini mimi sitegemei wa yani waanze kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani wa JKT. Evansi, JKT wanamkosa Charles Lamfia ambaye ni mshambuliaji wao yupo, lakini pia Dan Lianga nadhani na yeye amepata matatizo ya kufiwa. Hawa ni washambuliaji ambao pengine kule juu ndio wanaweza kachachafia lango la mpinzani, lakini hawapo. Manake leo mwalimu Ahmad Ali analazimika pengine aone namna gani anaweza akawatumia watu kama kina John Boko ushindi upatikane, na wako nyumbani. Unaona nafasi ipo kwa JKT ama hata mambo yangu yale nisije nikawafuate ndugu yangu wana? Nafasi ipo, na nafasi ipo kwa sababu anacheza na mtu ambaye pia hana matokeo mazuri. Yani unajua yeye amepata sare tatu. Yeah. Unacheza na mtu ambaye hizo mechi tatu yeye kakandwa. Ana sare moja tu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukikomaa unaweza kupata matokeo. Na kukosekana kwa Ilamfia, kukosekana kwa Dani inaweza pia ikawa ni changamoto, kwa sababu ni watu ambao wana experience pia, ila uwepo wa John Boko inaweza ikaongeza kitu kingine, kwa sababu ana experience ya kutosha. Kuna mazingira ambayo anaweza akakuamulia mchezo, yani zikitokea hizo nafasi ana uwezo akaamua mchezo. Kwa hiyo tusubiri tuone setup ya mwalimu itakuwa ni nini kwa kukosekana kwa hawa watu ambao ndo anakuwa wanacheza eneo la mwisho. John Boko age kidogo imesogea, kwa hiyo kuna baadhi ya movement pia atakuwa anashindwa kuzifanya, ila ukitengeneza setup ambayo itakuwa inamzunguka yeye anaweza akakupa hicho kitu. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado iko 50-50, ila yoyote anechanga karata vizuri ana uwezo kupata matokeo. Faida ambayo wako nayo JKT, wako nyumbani. Wao eneo wanalijua vizuri, kwa hiyo naiona kabisa mechi ambayo yoyote akifanya vizuri anapata matokeo na anasogea pale ambako alikuwa, kwa sababu ukiwaza una alama tatu unashinda mchezo una alama sita. Kuna watu wako huko juu wana alama mbili tu, kuna watu wana alama tatu. Kwa hiyo akipata matokeo anasogea, na anatakiwa washinde, kwa sababu leo akishinda kidogo pressure itapungua. Unajua mechi tatu mechi ya nne hujapata alama tatu na unacheza na timu ambazo za madaraja ambayo ina wewe upo, unaweza kuzimudu. Lakini pia hata mwalimu Ahmad naye anatakiwa kuelekeza wachezaji wakina Katanga, kuna muda wanapiga sana mipira mirefu. Najua ile mimi sio muumini wa hiyo mipira sasa mirefu. Sasa wewe sio muumini, je, kocha naye sio muumini wa hiyo mipira, au ni kwa nini anaitumia hiyo mipira mirefu? Sasa wachezaji wachanga tu ambao wanaweza kacheza tu mpira wakaanzia, na uwanja unaruhusu. Itakuwa kama ndio mwalimu mwenyewe anawaambia wapige mipira mirefu. Basi natakiwa washinde sasa leo ili kidogo pressure hiyo, lakini ligi bado tunatakia kila laheri JKT katika mchezo ambao utachezwa leo. Asante wote ambao mnatuandikia, naambiwa hapa Simba wameondoka muda huu kuelekea
Zanzibar kwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Na Azam muda sio mrefu tutamsikia Ibwe hapa, lakini jemedari, nilikuwa na swali la msingi sana hapa, pengine utusaidie na yule ambaye anatusikiliza. Kanuni msimu uliopita ulizuia Simba, walitaka kwenda kucheza Zanzibar na kanuni haikuepo, kwa hiyo ilishindikana. Wakati huu naona kanuni ipo ambayo inatoa room sasa kwa klabu za bara kupeleka mechi kule Zanzibar. Je, sio kwamba tu ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ndio maana inaitwa hivyo NBC Premier League, sasa ligi kuu ya soka Tanzania bara imeanza kuchezwa nchi nyingine. Nchi nyingine? Visiwani. Kwa sababu nyingine manake ni kwenye soka ama kwenye michezo Zanzibar tunaiweka kama ni nchi ambayo inajitegemea, ina uongozi wake ambao unasimamia mpira. Ukiachana na kwamba Zanzibar ni sehemu ni Tanzania, sehemu ya Tanzania. Lakini kwenye michezo sio sehemu ya muungano. Na leo tumechukua ligi yetu tunaenda kupeleka kule Zanzibar. Tunaondoa ule uhalali wa kuita ligi yetu ligi kuu ya soka Tanzania bara, inaenda kuchezwa kule Zanzibar. Nataka kuona kuna wakati nafikiri la liga mechi zao wanacheza Dubai hapo. Ni Super Copa Hispania, wacheza Saudia. Ligi waliwahi kuja na proposal ya mechi moja ikachezwe Miami Marekani. Lakini umoja wa wachezaji Hispania ukagoma. Yes, nakumbuka. Nakumbuka walikuwa wanatoa hiyo fursa. Kuna mechi ilibidi ikachezwe ya Girona na Barcelona. Yeah. Wakagoma. Of course ni swala la kanuni zaidi. Kanuni zimeruhusu kwamba ligi yetu tupeleke huko. Lakini una hoja ya kuzungumza kwamba yes, kanuni inaruhusu. Kanuni ikiruhusu, maana yake ni kanuni ni kama vile watu wanavyotunga sheria kwenye bunge. Mnatunga sheria, lakini mtakapokuja kuitumia mnakuja kugundua kwamba sheria bana ina sehemu inasumbua, inaumiza watu, au kuna loopholes nyingi, watu wanakaa tena, inarudishwa labda inarekebishwa, au ina udhaifu mkubwa, inaondolewa, sio? Kwa sasa kweli kusema ligi kuu ya Tanzania bara inakwenda kuchezwa Tanzania visiwani inasumbua kidogo, tuwe wa kweli, inasumbua kusema ukweli. Inasumbua. Yes, inasumbua kwa sababu hata ligi kuu ya Zanzibar wakija kusema wanakuja kucheza Mtwara. Kusikia kuna mechi inapigwa Kigoma. Mtwara, lakini ligi kuu ya Zanzibar. Ndege wanakuja ukipiga na KPC. Ligi kuu ya Zanzibar inachezwa Mtwara. Inasumbua kusema ukweli. Usumbufu wako uko kwenye nini? Yaani haitengenezi mantiki kwamba sababu kubwa ni nini. Kwa sababu kiisoma kanuni mwanzo ilikuwa inasema haitochezwa nje ya Tanzania bara. Na sasa imelainishwa itachezwa, tutacheza visiwani. Yes, hata sisi na hizi timu zote mbili zimedeclare viwanja vya kutumia huku Tanzania bara ambavyo siku husika vitakuwa empty. Yes, shida ni kwamba Azam wao waliomba uwanja wa taifa kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga. Watakapocheza na Simba watakuja na Yanga wacheze uwanja wa taifa. Uwanja wa taifa sasa uko under construction. Kwa hiyo walivyorudi pale kuwakumbusha kama kuna mechi, wakawaambia bwana sisi tunatengeneza kiwanja. Mimi nafikiri wangerudi kwenye kiwanja chao. Chamazi. Wana kiwanja, ndio. Wangerudi kwenye kiwanja chao, wakapunguza idadi ya watu kwa sababu Simba na Azam washacheza Chamazi sio mara moja. Yeah. Si ndio? Washacheza na Yanga sio mara moja. Kuna nadhani wangerudi kwenye kiwanja chao wakacheza. Lakini wao sio baya kwa sababu ni maamuzi yao na kanuni inawaamrisha inawaruhusu kutafuta kiwanja chochote, na kanuni inaruhusu kuchezwa Zanzibar mechi, wakaamua kwenda kucheza Zanzibar. Sio mbaya. Kwa hiyo lakini inafikirisha. Mimi moja kati ya vitu ambavyo wanatamani sana miaka mingi kuviona, natamani tungekuwa na ligi moja kubwa, ligi ya nchi ya Tanzania. Ligi ya pamoja. Yaani unaona timu za Zanzibar kule na huku tunacheza ligi. Yaani kwa mfano kama sasa hivi tuna timu 16. Labda wangesema kwamba timu 4 zitakazomaliza juu kwenye ligi ya Zanzibar ziwe kama zimepanda daraja hivi kwenye ligi kuu. Zinakuja huku. Alafu zile ambazo zitabaki zijumuishwe na kwenye championship, wanacheza daraja nayo kwa. Championship iwe na timu 20 za Zanzibar na Tanzania. Unaenda kucheza mechi ya daraja la kwanza.
na kama kule kuna timu nne, yani ligi ya Tanzania nzima. Na hili ni wazo ambalo nililishare kwenye social media weekend iliyopita. Kuna watu wakawa wanakuja na maoni tofauti. Kuna wengine wakawa wanasema kwamba wao timu za Zanzibar zina uwezo duni, kwa hiyo zitakuwa zinashindwa kusafiri mpaka kuja kuja huku bara. Kuna wengine wakawa wanasema kwamba ligi ya Zanzibar kwa mfano timu zao zinazoshiriki michuano ya kimataifa zitakosa hiyo fursa. Sasa mimi my response to them ni moja, kwamba unajua sasa hivi mpira wa Zanzibar ni kama hauna purpose. Yani hauna purpose, nikisema hauna purpose, sijui kama naeleweka. Yani ni, ukiangalia wana ile sema membership ndio ambayo haiwaruhusu kwa mfano timu ya taifa kucheza michuano ya CAF kama AFCON au kombe la dunia. Lakini pia ushiriki wa klabu zao kwenye michuano ya kimataifa so far hauna faida, hauna faida kwao, kwa sababu kwa mfano kama mwaka huu timu za Zanzibar wamecheza mechi zao za nyumbani nje ya Zanzibar. Umeelewa? Yes. Wamechagua kwenda kucheza huko huko. Yes. Sasa kama timu za Zanzibar zingekuwa zinashiriki ligi moja kubwa, faida ya kwanza ambayo wangeipata ni faida ya kiuchumi kwa sababu ya udhamini. Lakini faida ya pili ambayo ina muunganiko na hii faida ya kiuchumi, unajua Zanzibar wapo matajiri ambao wanaweza kuinvest katika football. Lakini kwa sasa hivi mtu anaona kwamba mimi ni invest katika football kwa sababu ya kitu gani? Wakati ushiriki wetu kwenye CAF ni raundi ya kwanza, raundi ya pili. Lakini kwa sababu ya kushindana na kupeana challenge na timu za bara, timu za Zanzibar zinaweza kuwa bora, and that will motivate matajiri walioko kule wa invest kwenye timu zao, kwamba bana we are proud of timu ya Zanzibar imekuwa bingwa wa Tanzania. Kumbuka tu kuna ushindani wa asili au wa kawaida kabisa kati ya huku Tanzania bara na visiwani. Wanapokutana for years, unajua mara mwisho hapa wametutoa nishai Nairobi kule, yeah, Machakos nilikuwepo kwenye challenge, wametutoa nishai, lakini washai pia kutungangania. Nafikiri si Malawi huko nyuma historia inasema wakati hawataka chochote na kisi wataka tuwafunge tuendelee, wakatutoa nishai. Ni Kenya huko kuna Sekafa moja ambayo Mlishongasa alikuwa top scorer. No, wewe unazungumza ya juzi, mimi nazungumza years nyuma huko. Ilikuwa Eastern Central Challenge Cup. Yeah. Na mwaka 95 pia Zanzibar walibeba, walikuwa mabingwa. Lakini hata ile loletaga shida ile, ikaleta maneno, si ndio hiyo pia, wakatutoa nishai pale. Si ndio hiyo Machakos, wakafunga mbili moja. Wakaingia finali, wakafungwa finali wao. Na kukawa na clip nyingi za kutubagaza. kutubagaza. Unaona? Kwa hiyo peke yake, timu za Zanzibar zingejitengeneza, kutengeneza ushindani na pakuja. Alafu pia, katika kujitengeneza kwao wao wangetafuta tu wachezaji wa Kitanzania wa Tanganyika huku wakaungana na wakule wakatengeneza timu imara, na bado hiyo timu ingeweza kupata udhamini. Na Zanzibar unajua kuna timu wachezaji wengi, yeah, wengi wazuri, hata pia diaspora. Bodi ya ligi haikufikiria sasa, hata pia diaspora haikufikiriwa kwa upana. No, ili sisi hapa ndo tunafikiria, ndo inaweza ikawa ndo chanzo cha kuanzisha kitu kama hicho. Kwa sababu hapo sio bodi ya ligi peke yake, hapo ni FA2. Kabisa. Yeah, kwa sababu kwa mfano wakikaa waka raise hiyo hoja wao kama wao, nadhani hata the politicians watawa take seriously. Na ni mjadala ambao naamini tuondoe haya miungano, mechi za muungano, yeah, si nini, hey, hazina tuwe na ligi moja. Ligi yetu moja tu. Yeah. Ligi moja tu. Tupige, yeah, ligi yetu moja. Hatuna ligi tena ya muungano wala nini, kwa sababu mpira unachezwa huku na huku. Kwa sababu ligi ya muungano hii ndio sasa hivi imetengenezewa kanuni ili ku accommodate timu na kuzilazimisha ziende kwenye hayo mashindano. Tukiwa na ligi moja itaondoa hiyo kila kitu. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.